Haleluya. Mfalme Daudi kwenye kitabu cha Zaburi ya 86 mstari wa 7 anamhakikisha Mungu kwa maneno haya: siku ya tabu yangu nitakuita, kwa maana utaniitikia. Oh Jesus. Uyajibuye maombi yangu, usikiaye kilio changu, uyafutaye machozi yangu. Kitu gani kinitenge na we? Uyajibuye maombi yangu, usikiaye kilio changu, uyafutaye machozi yangu. Kitu gani kinitenge na we? Maombi yangu, ni nani anitenge na upendo wako? Kilio
nasikupende Bwana, nifundishe nikupende. Kitu gani nisipokupenda wewe, nitakuwa mgeni wa nani? Thank you Jesus, nakupenda Bwana.